Ni asubuhi na mapema, na sura za wanawake hawa ni zenye matumaini ya kupata faida katika maisha yao. Sio hali walioizoea. Wengi wao wamejinasua kutoka kwenye mtego wa ukahaba na ulevi uliokuwa umewaweka tabani wakijaribu kukabiliana na maisha katika mitaa ya mabanda ya majengo, Witemere na Kiawara mjini Nyeri. Tayari wamejihami na zana zao za kikazi katika msikiti huu wa Kuba baada ya kujiunga na kundi hili la wanawake kwa jina Al-Subra. Walipata maarifa kutengeneza taulo za hedhi zinazoweza kutumika zaidi ya mara moja kujisaidia wao pamoja na jamii iliyowazingira yenye hitaji hilo. Wengi wa wanawake wetu tunatumia vitambaa, leso, na pia watoto wetu kwa hakika wana msichana akipata akifika ule ni kiango wa kuanza kupata monthly period, msichana haendi shule. Na kwa kuwa ufukara ulikuwa umewakaba, hii ikawa njia mwafaka ya kukabiliana vilivyo na umaskini, ulevi, ukahaba na uhalifu, na pia kuenea kwa virusi vya HIV katika eneo hili. Kazi kama hizi saizi si tunafanya, si wengi wanaweza kubali kuja kufanya kwa sababu ni kama ni kazi ambayo haistahili. Lengo letu kwanza muhimu ilikuwa tunajaribu kujitafutia kazi ambapo wanawake wataacha kuwa idlers. Sasa mradi huu umekuwa baraka kwa wasichana wengi hapa wasioweza kugaramia taulo za kawaida. Kwa sasa idadi ya wateja imeongezeka si haba, huku wasichana hasa wanafunzi wakihudhuria masomo bila kukosa wala hofu yoyote wakati wa hedhi. Muhimu sana, hata huzuni ilikuwa wasichana walikuwa hawendi shule mwanzo. Kama hizo shule ambazo tulianza nazo, wasichana walikuwa hawendi shule kulingana pia na kwenye wametoka manyumbani. Mzazi hezi afford kununua hizi ambazo zinanunuliwa dukani tayari. Tuna oda ya shule kama tatu hivi, hata sisi sasa ni tufanye bidii, tuchone kama ni kuanzia asubuhi mpaka jioni, ndio tumalize hizo oda. Akina mama hawa wanasema kwamba ujuzi huu waliopata kupitia mradi wa Binti Afrika miezi minne iliyopita umwanufaisha, na sasa wana lengo la kupata mtaji zaidi ili kukimu mahitaji ya wateja wao. Wana azma ya kuboresha zaidi bidhaa zao licha changamoto inayowakabili ya ukosefu wa jengo maalum la kufanyia biashara hii na pia uhaba wa cherehani. Msikiti ni vile walikubali wakaamua kutusaidia ndio tukakuja. Hatuna mali petu, hatuwezi afford for now. Kwa vile after kuziuza kile tunapata tu kitu ya chakula. Akina mama hawa wa marika mbalimbali sasa wanaitaka serikali kuunga mkono na kunadi bidhaa zao, kwani wanaamini kwamba kuwapo uwezo wanawake na vijana kutawezesha kuelimisha watoto wao na pia kujikimu. Maitha Masha, Kitchen leo Jumapili katika makala ya Maisha Peupe.